Yeah. I'm not a cover of you. Fish. But shallow, the bill and don't worry, so, eh? What's wrong with you? Take my pants. Baby. Oh, I'm a pen, I'm easy. I'm a gooby, a gooby, gooby. Yeah, I I'm going to go to the house. If you don't know what I'm saying, I'm going to go to the house. You don't know what I'm saying. I'm going to go to the house. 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 Hapana. Kiduchu. Hapana. Kiduchu. Basi sikiza. Mwanamke anahitaji care, matunzo. Na ndio kitu nimejaliwa, nimefunzwa na mapenzi. I know love than anything in this world. I know love. Mapenzi. Shau, kani wa Tanzania ndio mimi. Fedha hizo hapo. Mwenye unajiona umewini. Umeanza kunihonga sasa. Una yani unaninunua. Ya nakunua. Unaninunua. Mkangu mimi naweza kununua. Cheupe wangu cheupe da. Tena na wazidi hata hao wa barabarani kwa sababu unaninunua na shilingi ngapi? 1,200, 300, 500. Mimi. Nimepiwa. Mke wako. Hiyo ni shilingi ngapi? Wewe bana watu wanaiba. Shish, shubahami, watu wanaiba. Sasa mkangu basi. Tuyaonge, penzo wangu. Okay. Nambo nipe nafasi. Kusogea huko tuongee vizuri. Misi wezi kuongea na mlevi. What nipe distance. I do to save this love. Penzi ya pote mki wangu. This is a game of love. Stai kupoteza. Stai kucheza game. Stai kiblanda. What should I do, penzo wangu? Nifanya nini? Walikuwepo huko. Sodoma na Gomora. Wakina. Filauni ndo wakua kiongozi wa Sodoma na Gomora. Wangu pia ilimu kwanza. Unaona unanikemea. Nimekwambia naomba usogee tuelewane. Nakupa elimu taratibu. Huyo Firauni na ubabe wake wote alizaa. Walifanyaje? Firauni, hebu kaa kwanza huko. Usinipe mimi habari za Firauni sijui nini. Mimi naongea na mume wangu ambaye ni wewe, wewe si mume wangu. Kwa nini unywe pombe na mimi ni kitu ambacho sikitaki kila siku? Kwa nini? Wewe kwa Biblia amesema kunyweni kidogo msilewe. Mimi naelewa hapa. Unaelewa mke wangu? Una akili zako timamu. Unaona nimeelewa? Wewe unavyojiona mzimu? Mimi nakunywa kwa ajili ya dawa kama alivyoambiwa watumishi mbalimbali. Au unaumwa nini? Unaumwa nini? Kama unakunywa kwa ajili ya dawa unaumwa nini? Achana na hayo. Penzi. So msogee, naomba usogee. Sogea huko basi. Nasema unajibu yes. Kiono kinasema unajibu no. No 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 no. Kiduchu. When a man say kiduchu, wana makisema kiduchu. Hivi unajua mpaka niko hapa ni kwa sababu nakupenda. Ningekuwa nishaondoka kwetu. Hivi si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiacha pombe ndo nitakupa hicho unachokihitaji. Naomba niache ni usiku sana. Nahitaji kulala. Hivi pombe ndo zinaninyima. Zigo. Picha inaanza shadata. Zigo. Kisa pombe. Walai kesho na acha pombe. I mean this.